Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu. Nasi, tukawona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa baba. Amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast cha Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo. Kitabu cha Ezra sura ya tatu, na nitasoma mistari kadhaa kuanzia mstari wa kumi. Moja, mbili, tatu, nisaidie kusoma ubaoni. Anasemaje? Kwa sauti kuu nisaidie. Walipoweka msingi wa hekalu la Bwana, ehe, wakaweka makuhani, ehe, wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi wana masafu, ehe, wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama mfalme wa Israeli. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Na kumshukuru, wakasema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli zinazoendelea. Aha. Kisha watu wote wakakaza sauti zao. Sawa. Na kupiga kelele walipomhimidi Bwana. Sawa. Kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Aha. Okay, naomba niache mstari wa 12 ndio pointi nayo tamani uiweke. Anasema bali makuhani wengi wa Walawi na wakuu za koo za wakoo za mababa waliokuwa wameona nyumba ya kwanza. Wakati na hili neno anapolisemea nyumba anamaanisha hekalu la kwanza. Waliokuwa wameona hekalu la kwanza, anasema wakati msingi wa nyumba ulipokuwa unawekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu. Nao natamani uelewe kilio hichi hakikuwa kilio cha furaha. Kilikuwa ni kilio cha huzuni. Walilia kwa sauti kuu. Na Biblia inasema na watu wengi wakapiga kelele za furaha. Ambao hao watu sasa utakuja kugundua hapa ni scenario moja, ni event moja, lakini ina reaction mbili tofauti. Anasema kuna wengine walilia, wakalia kwa sauti kuu, na kuna wengine wakapiga kelele za furaha. Mstari unaofuata pengine anasema kitu gani? Tumalizie hapo. Hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio. Kwa maana yake hapa anatuthibitishia kwamba kelele za vilio hazikuwa kelele za furaha. Havikuwa vilio vya nini? Vya furaha. Anasema kulikuwa kuna kelele, sauti mchanganyiko, hata watu wasiweze kupambanua, anasema wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu. Maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu na kelele zao zikasikika mbali sana. Naomba uniache hapo kidogo. Nitakuwa ninaongea kwa haraka kwenye kitu kinaitwa generational gap ama ombwe la kizazi. Generational gap. Maandiko haya tunaona ni wakati ambapo tukisoma vizuri, na nimefundisha sana kwa habari ya ujenzi wa hekalu tena. Utakumbuka linakuja kujengwa kwa mara ya pili baada ya amri ile ya mfalme Astashasta Longimanus. Nilifundisha kidogo. Baada ya kile kilichokuja kutokea, wakina Ezra wanakuja kufanya kazi hiyo. Na tunaona sasa kwenye ujenzi wa hekalu kuna kitu ambacho cha ajabu kinatokea. Baada ya misingi kuwekwa, Biblia inasema kuligawanyika makundi ya watu wawili. Walitokea vijana, ninaamini kabisa walitokea vijana ambao baada ya kuona, kwa sababu kumbuka hawa watu wameishi bila hekalu lao kwa muda wa miaka ya kutosha. Utakumbuka wakati nafundisha kidogo, niliwahi kukwambia wakati hilo hekalu la kwanza kabisa lilokuwa limejengwa na Sulemani lilikuja kubomolewa na mfalme wa Babeli ambaye alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Tunafahamu hicho kitu. Kwa taifa lilipokuwa utumwani, manake mpaka wanarudi wanakuja kuruhusiwa kupitia utamani
utawala wa Medi na Wajemi hawakuwa na nafasi ya kuabudu. Maana yake kuna vijana ambao walisikia tu habari za ibada, walisikia habari za hekalu, lakini hawakuwahi kuexperience kile kilichotokea. Na unaona kinachotokea hapa sasa, wakati msingi inajengwa, Biblia inasema walipomaliza kuabudu na vitu vingine vinavyotokea kwenye mstari wa 12 pale ukirudi, unaona kuna kitu cha ajabu kinatokea. Biblia inasema bali makuhani wengi, wakati wengine wanafurahi kule juu, mstari wa 11 pale anatuonyesha watu wanafurahi, anasema wakamwimbidi Bwana, wakasema kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa. Mstari wa 12 anasema bali makuhani wengi wa Walawi na wakuu wa koo za mababa, naomba nishike huo, akasema walikuwa wameiona nyumba ya kwanza wakati msingi wa nyumba ulipowekwa mbele yao, walilia sana kwa sauti kuu, na wengine wakapiga kelele za furaha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hapa kulikuwa kuna watu wa vizazi viwili tofauti, wenye mitazamo miwili tofauti. Hawa watu wao wanachokumbuka ya kwamba hekalu letu sisi la Sulemani, mbona kama kwa msingi huu lilikuwa kali kuliko hili, wanalia. Alafu vijana huwa wanaona kwanza hatujawahi kuwa nalo kwa muda mrefu, hata hili limekuja si hatujui kichotoke, hili nalo ni fresh tu. Sasa na kwao sio, haikuwa tu fresh tu, kwao ilikuwa yani walimshukuru Mungu kwa sababu ndio kitu wanachokiona, ndio kitu wanachokijua wakati huo. Utaona hizo kelele zikatokea ambazo kimsingi pengine wale wazee walikuwa wanafikiri ya kwamba kuna kitu hawa, kama hekalu halitakuwa kama lile, kuna kitu kitapungua. Kama haitakuwa kama vile majengo pengine au kama vile tulivyozoea, kuna kitu kitapungua. Lakini ninapenda anakuja kuconclude kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Anakuja kuandika pale, anaandika, anasema kitu fulani ambacho kinakuja kutuonyesha sasa conclusion. Kitabu cha Hagai sura ya 2 ule mstari wa 9 anakuja kuandika, anasemaje? Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa utukufu mkuu kuliko ule utukufu wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Maana yake Mungu anachokuja kuthibitisha hapa, anakuja kuonyesha ya kwamba it is not about the building, it is about the glory. Ni kwa habari ya utukufu utakaokaa ndani ya hilo jengo. Sasa niseme maneno kadhaa ya kwamba kumbe kutokea hapa kwenye maandiko haya, sitaki kwenda sana kwenye historia, lakini tunaona kumbe generational gap haijaanza kutokea leo. Sika kuna mtu anaelewa, ni kitu ambacho kimekuwepo wakati wote, na kila kizazi huwa kina tabia ya kukumbuka. Unajua ni kitu nilichojifunza nikaja kugundua, hata mimi nikija kuwa mzee kuna mambo yangu ya zamani nitakuwa nakumbuka, alafu nawashangaa vijana. Amen. Anasema yani ikitokea hapa sisi tunasema yani sisi kipindi chetu tulikuwa tusifu hivi. Amen. Tulikuwa tu mnasifu sisi. Alafu natafuta wazee wenzangu wako wapi? Na waona wamekaa, nasema eti jamani wazee wenzangu tupungieni mikono. Mbona tulikuwa tufanye hivi? Sawa. Sasa lakini kitu nilichokuja kujifunza, lazima ili tufike mahali tuongee lugha moja, lazima tujue kwamba Mungu ni Mungu wa vizazi. Na ndio maana Mungu anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu kizazi cha kwanza, mimi ni Mungu wa Isaka kizazi cha pili, na mimi ni Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo na mada yetu iwe katika watu kutembea na Mungu, na sio katika muonekano wa wakati uliopita na wakati wa sasa. Kuna mahali naenda naomba nishike vizuri. Kwa hiyo kuna kitu tunakiona. Na sasa kwa sababu naongea kwa kitu kinachoitwa generational gap, moja kati ya kitu ambacho pia kimesababisha hata wakati mwingine sisi kama wazazi leo tunaombea watoto wetu, kwa watoto wetu kuna nafasi tunaipoteza, ni kwa sababu kuna misingi fulani inapowekwa tulichanganyikana kwenye kelele, kati ya kelele za vilio na kelele za furaha. Sisi tunatamani hawa waone tulivyoona sisi, na wao hawawezi kuona tulivyoona sisi kwa sababu hawakuwepo, wapo kwenye wanaona kinachoonekana wakati huo. Na hapa ndipo ambapo tumefika mahali tumepoteza kabisa wakati mwingine hata watoto wetu na dunia sasa,
Wakati sisi tunaendelea kulia vilio kwamba wamepotea, hii sijui itakuwaje, hatukuwa hivyo, dunia inaanza kuwaonyesha wao wanachotaka ambacho wanaweza kukiona na kukitambua kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa sababu hicho ndicho wanachokiona na kukitambua, dunia inawavuta, inawapeleka. Na ndio maana watoto wetu wengi wameshikwa na dunia kuliko kushikwa na sisi. Kwa sababu kuna namna tumetamani tukae nao kwenye leni ile ile. Ninaamini Mungu habadiliki. Viwango vyake ni vile vile, lakini means zinabadilika. Na ndio maana kwenye theolojia tunasema injili haibadiliki, ni ile ile. Lakini tools of communication, namna ya kuiwasilisha injili, inatakiwa ibadilike kulingana na kizazi hata kizazi. Lakini injili ni ile ile, kila amwaminie hahukumiwi, asiye mwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yani ujumbe ni ule ule, Mungu aliupenda ulimwengu, ujumbe ni ule ule, lakini kulingana na kizazi tulichopo tunauwasilishaje. Natamani tuelewe ya kwamba maadili yanaweza kuwa yale yale, principle. Mimi nimelelewa kwenye mikono ya wazee, kwa hiyo I am a principled man. Ninaamini katika mababa, ninaamini katika kulelewa, sema amen. Nimekaa kwa muda mrefu chini ya mikono ya watu hodari sana, nimekaa kwa muda mrefu chini ya mababa ambao wamenilea, wamenitengeneza hivi. Lakini kitu ambacho nimekuja kujifunza, ni lazima tuweke, tukubaliane ya kwamba kuna gap huwa inatokea kutokana na kizazi na kizazi kingine. Na sisi kama wazazi wa kimungu tukubali kusimama kwenye nafasi ya kuunganisha ili gap, ili tusikipoteze kizazi chetu kwa jina la Yesu. Mimi huwa ninaamini ingetokea siku ambayo Mungu anamwambia Ibrahimu, anajitambulisha kwa Ibrahimu, alijitambulisha kwa jina lake, alipoenda kwa Isaka akajitambulisha, alipoenda kwa Yakobo akajitambulisha kwa jina jingine, akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako, ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kikaja kizazi kingine cha Musa, Musa anataka kujua wewe unaitwa nani, ona Mungu anamwambia mimi niko ambaye niko. Hilo jina hajawahi kumwambia Ibrahimu. Yeah. Hajawahi kumwambia Isaka. I can imagine Ibrahimu anafufuka, anakutana na mwamba Musa huyu hapa. Alafu Musa anamwambia mimi ni ndugu yako bwana katika imani. Kwa sababu Mungu alinitokea kwenye kijiti, kijiti ataielewa. Kwa sababu na yeye aliwahi kumtokea kwenye mlimani kule na kondoo hivyo hivyo, kwenye kijiti anaielewa hiyo kabisa. Kamuuliza, "He, wewe alikwambia anaitwa nani?" Akasema ataniambia alikuwa anaitwa niko ambaye. Ibrahimu angeweza kusema mwamba, hapana. Kuna kitu kiko sawa. Mimi hajawahi kuniambia hivyo. Lakini ni vizuri kaelewa ufunuo wa neno la Mungu ni progressive kulingana na kizazi. So to say, ufunuo wa malezi ni progressive kulingana na kizazi tulichopo. Hatuwezi tukakilea kizazi hichi kama jinsi ambavyo tulilea kizazi cha watu wa miaka ya 60. Haitawezekana. Na ndio moyo wangu leo unataka ukae hapo ili tuelewe. Sasa wengi na hata mwalimu Chris hapo wakati anafundisha amezungumza kitu very powerful. Aliongea ka kitu akasema Gen Z. Nafikiri wengi mmesikia, na hii Gen Z wengi tumeanza kuisikia pengine kwenye wiki chache zilizopita. Gen Z. Na tukao tunasema tunaishi, na nikasema kwenye ile tangazo makusudi kabisa, tunaishi kwenye kizazi ambacho asilimia kubwa kimetawaliwa na Generation Z. Sasa ukienda Generation Z, labda nikupe tu tafsiri ndogo ambayo itakusaidia. Generation Z ni kizazi ambacho, hichi ni kizazi ambacho kimezaliwa kati ya mwaka 97 mpaka 2012 hapo. Hawa ndio wanaitwa, ukisikia Gen Z ndio kizazi hichi. Nyuma yake pale kuna watu walikuwa wanaitwa millennial. Hawa milenia hao ni wa mwaka 1980 na kitu mpaka 96 hapo milenia hapo. Alafu kuna kizazi cha nyuma kabisa wanaitwa baby boomer. Alafu kuna kizazi cha nyuma yake kabisa wale wameka wanaitwa Generation X. Alafu kuna kizazi cha mbele yake sasa hao. Hao wanaitwa kizazi Alfa, ndio hao wa miamba. Hao wanajua iPad wakiwa tumboni. Hawa wanazaliwa wanafanya tu namna hii. Sasa unaona ni kitu gani ambacho nataka kufundisha? Wazazi wengi tulioko hapa, wengi wetu, kama sio 100%, pengine 90% ya wazazi tulioko hapa, na pengine watu tulioko hapa, wengi wetu kwa 100% tunaanguka kwenye vizazi hivi viwili. Ama sisi wazazi tunachunga Generation Z, alafu sisi ni wa millennia, ama mababy boomer kule nyuma kidogo,
ama sisi wazazi tumezaa watoto waliozaliwa kwenye kizazi alfa. Lakini sisi ni wale wa kule nyuma. Sasa hizi zinapopewa na zinapopewa maana ama zinapopewa hizi tafsiri zinakuwa zina maana yake. Sasa natamani tuelewe kitu kimoja ili tuweze kupambana na adui, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia sana kwenye maisha yako kujua maombi bila ufahamu hayatoshi. Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana kutokea kwetu kama wazazi, na tumekuwa tukiwapoteza watoto wetu kwa sababu kuna kweli tumeshindwa kuikubali, ambayo hii kweli ikiwa tungeikubali ingetuunganisha kati yetu sisi na kile kizazi, tukajua lugha wanayoiongea, tukawalea kulingana na mahitaji ya lugha iliyonao. Lakini sisi tunataka kuwalea kulingana na mahitaji ya lugha tuliyonayo sisi. Kama wazazi wananielewa hapo waseme amen. Nitakupa tu mfano. Tukiongea kwenye kizazi cha nyuma kabla generation Z, hawa ni wa 81 mpaka 96 hawa, na kuna wale generation X wale wa 65 mpaka miaka 80. Watu wa generation X 65 mpaka 80 na hawa 81 na wale wa kule nyuma kabisa ambao silent generation, wale wa kule nyuma kabisa kuanzia mwaka 1000 ambao tena sio mwaka 1900, mwaka 1900. Ukiona ukiona unasema mwaka 1900 upo kwenye kizazi kile cha kule nyuma. Hawa watu tuanze kuangalia namna ambavyo hawana changamoto zinazofanana. Niliongea kidogo Jumapili hapa nikasema, nikaona watu wame forward sana ile clip imeenda. Wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana. Ngoja tu justify hapa. Na nimekutolea tu kwenye zile kelele za hekalu, za furaha na za huzuni. Ukiangalia utakuja kugundua kila kizazi kina aina ya watu kilicho produce. Kwa mfano wale ambao walizaliwa wakati wa ukoloni, alafu kwa bahati nzuri wakazaliwa kipindi cha harakati za mapambano, kwa sababu zilikuwa ni kipindi cha harakati za mapambano, angalia aina ya watu waliozaliwa. Ndio kuna wakati, hakuna wakati nafikiri kwenye nchi tulizalisha viongozi wazuri kama wakati huo. Ndio unaona wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio unaona hapo sasa wakina Sokoine wamezaliwa. Unaona kuna aina fulani ya watu wametokea, kwa sababu kizazi walichozaliwa wao, lugha iliyokuwa inaongelewa wakati huo ni lugha ya kiharakati. Nyimbo zote ni nyimbo za kiharakati. Na hey baba Nyerere ndiye wetu muifa. Yaani kwa hiyo una vijana wanakuwa wakiwa wanahamasika na njia kwamba kuna mahali sisi tunaenda. Yani goal yetu sisi tujitawale tu wenyewe. Na ndio maana unaona hata kipindi hicho wakati wameshapata uhuru sasa, hata wanapotumwa waende vitani bado ule moyo upo, kwa sababu wamezaliwa kwenye kizazi cha harakati. Nyerere tu anawaambia neno moja, nia tunayo, uwezo tunao, sababu walipoambiwa hivyo wanainuka, twende mwanangu twende, kwa sababu kizazi chao ndio kiko kinaongea lugha hiyo. Sio kama unanielewa? Tukasogea kidogo kwenye kizazi kingine hapa. Tulipopata uhuru sasa, tukawa tumekaa, tumerelax, kuna kizazi kingine kikazaliwa hapo. Na hichi kizazi kikaonekana kama mbona kimekuwa kama tofauti, kikazaliwa hapa, watu wa 80 wakaenda, kikaja kizazi watu wa 90, hawa nao walikuwa na tabia zao tofauti kabisa kulingana na mahitaji yaliyotokea. Lakini sasa tukaja kwenye kizazi ambacho natamani iongelee vizazi viwili. Hichi kizazi tunachokiita generation Z, Gen Z hichi cha kuanzia 96 ambacho ndio kinaunga mpaka 2000 pale, ndio tunapata neno maarufu sana linaitwa watoto wa 2000. Sikia, kuna mtu ananielewa hapa? Msiniangalie hayo macho, ili somo ni gumu bwana. Semeni amen kama mnanielewa. Ambao sasa ukianza kuangalia hichi kizazi, mambo ni kama yalianza kubadilika kwenye mileni hapa nyuma. Hawa miaka 80 mpaka 90. Kama kuna vitu ndio utandawazi kidogo ukaanza kuingia. Lakini hivyo vitu vimekuja kumanifest. Yaani yale mambo yaliyoanza kuwekewa huku yakaja kumanifest zaidi kwenye kizazi hichi kinachoitwa Generation Z. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye hichi kizazi cha Generation Z, focus ilibadilika. Ile focus ya harakati ilibadilika. Focus ya watu kujiendeleza, kutamani kusoma sana, imebadilika. Kwa sababu kwenye hao watu wa 80 mpaka hapa waliambiwa elimu ni ufunguo wa maisha. Hawa sasa ndio kina Dr. Chris wanapiga degree 4 hapa. Kwa sababu waliamini, na kweli zamani ilikuwa hivyo. Yaani ukitamani kutoboa
nenda kasome. Kipindi hicho madaktari wachache, yani wenye PhD kwenye nchi ni wachache, maprofesa ni wachache. Na ukikutana na profesa ni profesa lazima kwanza awe mzee na ana mawani, kwa sababu ilikuwa sio na nywele ya chani. Yes. Lazima iwe hivyo, kwa sababu kuna upepo ulikuwa umeshabadilika pale. Sasa wakaambiwa elimu ni nini? Kwa hiyo kizazi hichi sasa kikazaa aina fulani ya watu, sio sawa na wale waliotokea nyuma wale, lakini angalau hao walikuwa wana reason. Lakini katikati hapa 80 kuelekea 90 kuna vitu vikaanza kuingia ambavyo ninaamini katika jina la Yesu Kristo havikuingizwa kwa bahati mbaya. Na leo ndio tunatakiwa tudili na hii misingi. Havikuletwa kwa bahati mbaya. Kuna vitu vikaanza kutambulishwa kama television ndio zinaanza kutambulishwa hapo miaka ya 80 hapo kuelekea 90 hapo. Na ndio unakutana kuna kipindi pengine watu wa miaka hiyo wataelewa. Sasa hivi kila mtu ana television, lakini kipindi hicho television kwenye mtaa unaweza ukaikuta iko moja. Watu wakaanza kupata information. Kwa kuna mbegu ikaanza kupandwa hapo. Ndio tukaanza kujua na tamthilia hapo. Ndio tukaanza kujua watu wa Ulaya wanaishije hapo. Ndio tukaanza kujua kwamba kumbe kutoka umevaa kaptula na we ni msichana na unaenda mjini. Ni kawaida. Taratibu hivyo vitu vikaanza kusogea. Na mimi nakumbuka kabisa, watakuwa ni mashahidi wa mimi hawa watu wa millennium kuelekea mwishoni hawa, watakumbuka zamani hata tulikuwa tukikaa tukiangalia television. Sio, yani vitu tunavyoviona leo tulikuwa tuvio. Yani zamani hata kwenye tamthilia ikitokea watu wanataka kubusu, ikitokea. Pengine sisi tunakumbuka ulikuwa ukikaa, yani tena sio hivyo, hata watu walikuwa kitaka tu kukumbatiana. Yani kwanza mama anakuwa yuko na remote pale. Lakini pia hata remote isinge kuwepo. Yani sisi watoto tulishajengwa in a way ambayo kile kitendo unakuwa kama hujakio, unatafuta jambo la kufanya. Sijui wenzangu wananiele. Unatafuta jambo la kufanya ambalo litaondoa tension yako kabisa. Kabisa ya kwamba mimi kwanza sijashuhudia, mimi kwanza siko hapa. Yani unafanya matendo ambayo unawaambia wazazi wako, kwanza mimi siko hapa. Mimi siko. Kwa hiyo mama atabadilisha chaneli pale, alafu atakupigia story nyingine kabisa ambayo sasa kwa kuto kujua vile vitu vikawa vinaendelea. Kwa hiyo zamani wakawa na hug tu, wanasogea namna hiyo, wanafanya hivi, wanabusu hivi, walianza hivi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ilianza bye wao hivi. Ikaanza wanasogeleana namna hii, wanabusu kama wahehe ambao wanabusu hivi namna hii. Baadaye tunaelewa kilichoendelea. Sasa hivi hawabusu tena. Sasa hivi sio ajabu kuona kwenye television mambo yasiyotakiwa kufanyika hadharani yanafanyika hadharani kwenye television. Lakini ilianzia. Sasa wazazi, niambieni ule msemo wenu unaosemaga sisi na sisi tulikuwa kama ninyi. Niambieni kama kweli mlikuwa kama hawa. Wewe uliaonea wapi haya? Toba zamani bibi harusi alikuwa analia. Hana uhakika na maisha yake huko mbele. Analia kilio. Siku hizi wanaingia na step. Anaingia na nini? Na step, anapunga kabisa. Anawapungia kabisa watu. Tena DJ ukimchanganyia, Chris hapa ni MC anaelewa vizuri. Ukimchanganyia wimbo, hiyo ni kesi isiyofutika. Atarudi aanze tena. Kwa sababu gani? Kuna vitu taratibu vilianza kuingia, vikaanza kuyafanya mambo yasiyo ya kawaida kuwa ya kawaida. Lakini katika jina la Yesu ndio Mungu ametuita hapa kuja kufuta misingi mibovu kwa jina la Yesu. Kama unakubali sema amen. Kwa hiyo unaona taratibu tukaanza kufanyaje? Kusogea. Tulipofika sasa kwenye miaka ya 90. Ilipofika sasa 90 sasa, ndio shetani yule tuliyemwongelea Jumapili akachangamka. Hapo sasa ikawa issue sio television tena. Ndio vikaanza kuzaliwa vitu vinaitwa Facebook. Kwa mfano YouTube, nilikuwa nafanya research fulani, nikawa naangalia. Ukitaka kuangalia Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, hivi vyote vimezaliwa 2000 kwenda mbele. Maana yake vimezaliwa kwenye generation Z. Inamaanisha kitu gani?
inamaanisha kama tulikuwa kwenye zama za moto, tukawa kwenye zama za chuma, tukawa kwenye zama za mawe, tukawa kwenye zama za viwanda, tukatoka kwenye hizo zama, tukaingia kwenye zama zinazoitwa zama za taarifa. Kwa hiyo kupitia hii, zamani watu wa Facebook wakaanza tu kutuonyesha ya kwamba what do you think? Wakati Facebook inaanza, wangapi mnakumbuka wakati ambao tulibahatika wa kwanza kwanza, wanakuambia what do you think? Ni kama ni kitu tu cha kuconnect, cha kushare, cha kufanya kitu gani, lakini kumbe kuna dude kubwa lilikuwa liko nyuma linakuja, lakini linakuja taratibu taratibu. Angalia, awa YouTube ni 2005, si ndivyo? Awa Facebook ni 2000 na kitu hapo, 2004. Awa Instagram 2000 sijui na ngapi, na 10. TikTok 2016, juzi tu hapo. Hawa wote yametokea. Sasa utaona yale ambayo zamani sisi tulikuwa tunayawinda kuyapata kwenye TV moja, ambayo nayo hii TV inaamua tuangalie nini, leo hayatafutu kwenye TV. Leo yote yapo kwenye simu. Na ndio sababu mtanisamehe, nitakuwa wazi kidogo ili tunapoomba tuombe katika ufahamu. Na ndio sababu hata tunapoongelea rate ya watu kuangalia pornography imetokea zaidi kuanzia miaka hii. Watu wa millennium sio sana kama watu wa Gen Z. Kwa sababu gani? Watu pengine wa vizazi hivi vya nyuma mtakumbuka, ilikuwa ikitokea zamani, yani mpaka unaona hicho kitu umekionea kwanza wapi? Maana yani ilikuwa ukiona we umepinda sana. Dr. Chris, nisaidia rafiki yangu, utanisaidia. Miaka ninyi mnakuwa, kulikuwa kuna tape. Unakuta kulikuwa kuna tape ya namna hiyo mtaani, iko hii moja. Na ndio hiyo hiyo inazunguka mtaa mzima kwa watu wa aina fulani. Lakini tumefika kwenye kizazi ambacho sasa hivi anytime anywhere unahitaji tu bando la shilingi 500 MB tu kadha, tena sio MB 12, MB 200, zinatosha kupata chochote unachotaka. Sasa wazazi, lazima tufike mahali tuelewe changamoto tulizozipitia sisi na wanazozipitia hao watoto wetu haziko sawa. Na ndio sababu badala ya kuwapiga na kuwahukumu, lazima pia tuanze kuhusiana nao. Sisitetei kwa namna yoyote hapa, sisemi tuwe wa kwa namna yoyote, lakini tuanze kuhusiana nao tukiwa na huu ufahamu ya kwamba hawa kuna vitu wamevikuta. Na bora hata hao wa 90 hao walioishia, hao walioanza 2000 mpaka kufika 2010. Guys, do you know sasa hivi kwenye TikTok kuna watu wako live, they are having sex. Na sasa hivi you don't even need even to search. Sasa hivi nenda hata kwenye page ya Pastor Fred, au nenda kwenye page ya Dr. Chris, akiandika kitu kikiwa kina traffic nyingi, comments zikiwa nyingi, zikiwa 100, nenda kasome ya 50, kuna mtu yuko pale. Kwa sasa hivi hutafuti, yani sasa hivi watu hawatafuti dhambi. Dhambi zinawatafuta watu. Na ndio kizazi hicho sasa, wazazi wenye watoto walioko kwenye hatari hiyo sasa, wamekumbwa na kitu kingine kinaitwa tafuta hela. Usipopata hela watoto wako, kwa hiyo we are busy looking for money. Hata aina ya maombi tunayowaombea watoto wetu hayafanani na aina ya vita wanayopigana nayo. Kwa sababu imagine yo mwanao amekuwa introduced kwenye ulimwengu wa aina hiyo. Alafu wewe maombi yako ambayo unaombaga una uhakika nayo ni maombi ya matarajio ya Jumapili. Tukifika hapo na wahi yale maombi ya matarajio, baba leo nataka. Lakini katikati ya wiki unafanya kazi tatu. Umetoka kwenye kazi hii, umeenda kwenye kazi hii. Ni vizuri kufanya mambo hayo yote. Lakini pia shetani ametuwekea ubizi wa maisha ili tufike mahali tusahau kwa ajili ya watoto. Ngoja nikwambie, hao watoto ambao Mungu amekupa, you are responsible kwa tabia zao. Wewe, yani wakiharibika, mtu wa kwanza ambaye atakuwa responsible kwa Mungu ni wewe. Utaacha kuwa responsible wakati ambao watakuwa wamekwisha kukua na kujitegemea. Ikiwa Biblia inasema kuna hukumu ya watakatifu, natamani muelewe watu wa Mungu, then ipo hukumu ya namna ambavyo tulilea watoto wetu. Kwa sababu nilisema hapa Jumapili, nitasema leo, watu ni Wakristo wengi sio kwa sababu kimsingi tunashuhudia sana, ila kwa sababu wamezaliwa kwenye familia za Wakristo. Sio kama unanielewa? Maana yake kama
Unaweza kwa mtoto wako kuzaliwa kwenye familia hiyo, unaweza ukaamua hatima yake kubwa kama ya imani. Then pia inawezekana kwa mtoto kuzaliwa kwenye familia yako, unaweza kuamua hatima yake kubwa ya kesho yake kule anakoenda, kulingana na kiwango cha malezi unayompa mtoto wako. Leo ninatamani wakati tunaomba niweke kengele hii kama alarm kwenye maisha yetu, tujue ya kwamba we are not safe as we think. Now I am just thinking, ikiwa generation Z ndio iko hivi, kizazi Alfa kitakuwaje? Sasa sijui kama mnanielewa. Na nikiangalia hapa watu wengi wa kizazi Alfa, kina mama watari, kwa sababu hawa wa generation Z wao ndio watakuja kuzaa kizazi Alfa. Sasa hichi kizazi kitapindaje? Kitakuwaje? Na unawaangalia wamama sasa wanaokwenda kukichunga kizazi Alfa. Yaani mambo ukiyawaza kwa picha hii, kuna wakati machozi yatakutoka. Ndio maana nimetamani, kwa nini Mungu atukusanye mahali hapa? Kwa nini tufanye hichi kitu kuwa very special? Ili tufahamu kwenye fahamu zetu. Na sasa unaona sasa hawa wameingia kwenye generation hii ambayo sasa kuna vipaumbele vinaanza kubadilika. Zamani tulikuwa tunaambiwa elimu ni ufunguo wa maisha, lakini hichi kizazi hakuna kitu tumeambiwa kilichopinga vile, lakini matendo yanayoendelea yamefuta ile kaluni kauli ya elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa sababu kwenye kizazi hichi watu wanabeti. Na mtu tu analala, anaamka, kapiga 300. Kwenye kizazi hichi ukiwa tu na account ya Instagram na Facebook, na for some reasons ukaweza kutoboa, ukapata kitu cha kuongea kikaenda viral, tayari wewe unaitwa influencer. Yani regardless ya akili yako ina nini kichwani, unaitwa nani? Wazazi mnaniangalia macho magumu sana. Regardless ya akili yako uliona, unaitwa nani? Kwa hiyo ndio tuna ma-influencer ambao wana ma-followers 300,000 mpaka 1,000,000. Angalia kitu anachopost kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kuna wengine sasa hivi wametokea kabisa, anafika kabisa anasema public kabisa, watu wa kusoma kitu gani, mimi sijasoma, lakini angalia gari niliyopaki. Kwani nikwambie, hicho kitu tunaona kama ni burudani, lakini hiyo kitu ina click kwenye akili za watoto wetu. Dogo anaona kama huyu mwamba hana hata darasa moja, amepaki range pale, na mimi namjua kaka yangu, nina mjomba wangu ana masters na mpaka leo tunapanga. Unafikiri anawaza kitu gani? Ana masters lakini amepanga nyumba. Alafu kuna mtu tuwe kazi yake kuongea tu, unakutana naye ana range. Madogo anasema bwana, hapana. Kuna njia kumbe iko huko. Sasa haya mambo tunayaachilia, lakini mwisho wa siku kuna siku taifa litafika linahitaji kuwa na think tank. Na hazipo. Yaani tukiendelea hivi. Yaani kuna siku itabidi wawepo watu wenye majibu. Kwa sababu ngoja niwaambie, watu wa Mungu, whether tunataka au tutaki, elimu ina nafasi yake. Iwe formal ama informal education, lakini inayo nafasi ya kubadilisha namna mtu anavyofikiri. Na pengine Mungu atusaidie huko tunakoenda, hatutatakiwa kuwa na vieti, tutatakiwa kuwa na elimu ambazo zinaelekeza ujuzi wa vipawa na karama na makusudi ambayo Mungu ameweka ndani ya watu, ili tuje kuona matokeo makubwa. Sasa okay, let's say Mungu anisamee, let's say ndio dunia ina, kwa sababu ngoja niwaambie ni sasa hivi ukweli. Sasa hivi dunia hii kwenye kizazi hichi, whether you like it or not, inaongozwa na watu wenye watu nyuma yao, wenye followers, bila kujali huyo mtu ambaye ana followers nyuma yake anawapaga nini, anawalisha kitu gani. Lakini as long as, na ndio maana mnaweza msielewa, lakini kwenye kizazi hichi kuna watu, yani kuwa na namba nyingi kwenye social networks ni status. Ndio maana kuna watu wanauza account na 10,000, alafu kuna mtu hana kitu cha kuwalisha followers, lakini naye akipata katiki kablu pale, yani anakuwa satisfied kwamba umeniona, utanifollow, mimi ndio mwenye tiki ya blue. Inafika wakati hata kuna watu wana vitu unavyovifanya, huwezi kumfollow kwa sababu unaona kama nikimfollow ataona kama
Yani kama nitakuwa nimejishusha, ndio dunia ilipofika sasa hivi. Watu wanavimbiana kwa ajili ya followers. Ndio dunia ilipofika sasa hivi. Sasa imagine. Na kiukweli huko kwenye mitandao sasa hivi, ili watu wakufollow, wala utakiwa kuposti mambo serious. Una posti maandiko hii neno sijui la Bwana likamjia Yeremia. Mwanangu, mpaka ukatoboe kwenye Yeremia umefanya kazi kubwa sana. Lakini sasa hivi kuna watu wanaoga barabarani. Hawamjaona, sio mara moja, sio mara mbili. Kuna mtu anaenda anajifunga tu kitaulo mdada, anaenda barabarani hapo, anaenda anachukua sabuni anajipaka, anaoga. Kesho hiyo video wanemu. Na kwa taarifa, hizi video kwa kadiri zinavyoangaliwa ndivyo ambavyo watu wanaingiza fedha. Kuna watu wamekaa hapa wanaishi kwa ajili ya kazi. Na sio vibaya. Lakini sasa tujiulize, ni content zipi zinazoenda viral? Kwa mfano, wewe ukitaka kuelewa sasa hivi, chukua simu yako andika neno picha. Simu yako inamalizia. Mnajifanya hamjui, mnajua. Andika tu neno hilo picha. Inamalizia. Kwa sababu gani? Kile ambacho kimekuwa searched na watu wengi ndicho ambacho kina pop, kinatokea. Kwa hiyo sasa hivi wakati mwingine hata kwenye hizi simu ukiwa una scroll, weka sauti ya chini. Na nani mwewe kumtokea hiyo kitu? Yaani wewe unatafuta mambo mengine kabisa. Yaani wewe una habari, umeangalia clip ya Pastor Freddy, ukasema I said nimebarikiwa. Ngoja niendelee mbele kidogo. Unaendelea mbele kidogo unakuta kuna mtu anacheza mpira, anampiga mtu kanzu. Unasema unaendelea mbele yake. Unaendelea unakuta kwa sauti ya juu. Ndio unaona mtu anataka kuficha, hajui simu aweke wapi. Kwa sababu unasikia neno hujawahi kulitegemea litahiri kaka. Unatamani uiache simu, iache hapo. Sasa nachosema ni kitu gani? Watu waliozaliwa kwenye kizazi hichi, hatutawachunga kwa kuwatishia. Hatutawachunga kwa kuambia, no. Lazima tuwaambie kweli, na kweli tu ndio iwaweke huru. Na uzuri pengine siwezi kumaliza, tuende tukaombe Mungu sasa hivi. Moja kati ya kitu ambacho ni advantage ya generation Z na generation Alpha ni generation ambayo ina akili. The fearless generation. Ambayo chochote kokote unakoielekezea, ikiwa ni kwa Mungu watapiga mzigo. Ikiwa ni kwa shetani watapiga mzigo. Nafikiri wangapi mnaofuatilia siasa za majirani zetu Kenya? What is happening in Kenya? Kitu ambacho mzee Raila ameshindwa kufanya na waandamanaji wake kwa miaka yake yote, vitoto vya 2000 vimepindua meza. Na ndio maandamano ambayo yamesababisha rais akarudi nyuma. Lakini hayajapangwa na mwanasiasa, hayatangazwa kwenye redio, hayatangazwa kwenye TV, yalitangazwa kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Hiyo ndio, hicho ndio hatari iliyopo kwenye aina ya kizazi tulichopo. The fearless generation. Ambayo sasa ikiwa hiyo aggressiveness iliyoko ndani yake isipoelekezwa kwenye uelekeo sahihi, ndio unaona matokeo yaliyotokea. Na ndio sababu leo tunatamani tumwambie Bwana Yesu watoto wetu na nguvu yao walionayo, na passion yao, na zili yao walionayo, sisi tunatamani kuwaelekeza kwenye msalaba wako, ili hiyo nguvu itumike kuleta mapinduzi kwenye taifa. Na mimi ninaamini, kwa sababu mimi ninaamini hichi ndicho kizazi ambacho Mungu atajitukuza sana. Kwa sababu Dr. Chris anaweza akawa shahidi. Sisi ambao tunakaa ofisini kupokea mashauri ya watu, especially kwenye hii generation Z, kuna mambo mawili nimekuja kugundua. Wakipinda wanapinda kweli. Na wakimpenda Mungu, wanampenda Mungu kweli. Nikiwa mkweli, sijawahi kushuhudia kizazi chenye zeal, chenye kiu na shauku ya Mungu kama hichi hichi ambacho watu wengine wanakipigia kelele. Kwa sababu kuna wakati mimi mwenyewe sinajijua maisha yangu ya maombi, na kuna najua maisha ya walionitangulia pia, na naangalia kiu yao hawa. Kwa hiyo unakuja kugundua Mungu alikikusudia hichi kizazi kiwe kizazi cha uamsho,
kiwe kizazi cha neema, kiwe kizazi cha kujitambulisha. Lakini walipolala akaja adui akapanda maguku. Na ndio maana tumesema, na hii movement niwaambieni haiishi leo. Hii ndio kwanza tumewasha moto. Hii itaendelea mpaka kizazi kibadilike, kwa sababu tunataka kuamka tulie na watoto wetu. Now. Changamoto ya pili, hichi kizazi kinadhani kinajua kila kitu. Na ndio maana kuna wakati hawataki kusikia mpaka wafanye waone ya kibuma, ndio wanakuja na machozi. Na bahati mbaya sasa information nyingi za kwenye kizazi hichi ni maigizo. Hivi mnajua 90% ya watu wanaokuwa mitandaoni wanaigiza. Yale magari unayoyaona yale. Niliwahi kusema mfano hapa, kuna mwamba mmoja aliwahi kupanda ndege mara moja, lakini akapanda na nguo nyingi. Angia kwa akapiga amevaa shati. Alafu akachukua baadaye akavaa koti. Anabadilisha tu location. Kavaa koti. Nyingine amevaa koti jingine jekundu. Nyingine ameenda ametundika sweta hapa. Anaangalia ile pale, nipige kama siangalii. Ile anaangalia anakuwa kama yeye hana habari amepiga ile. Alafu anaanza tu kupost. Mwanza, see you soon. Naona mwamba ametoka Mwanza, amepanda ndege. Akirudi anaweka picha nyingine. Arusha, see you soon. Akirudi. Na siku hizi umegundua, Dr. Chris, wewe ndio uko Dar es Salaam. Umegundua siku hizi kuna watu wanaenda kwenye ile departure ya watu wanaosafiria kwenda kimataifa. Wanaenda pale, wanaenda pale kwenye ile international departure, wanalipa pale, anaenda na kabegi kake, anasukuma hivi, anapiga video, anaenda na chanja kadi, anatokea mlango wapi. Wewe unaona kama mtu hasafiri. Yuko hapo Kinyambo extension amejifungia tu. Hakuna anakoenda. Lakini sasa hatuwezi haya mambo watoto wetu hawaelewi. Kwa sababu ndio dunia yao iko hivyo. Wanadhani kila wanachokiona ndio kiko hivyo. Lakini niwaambieni Gen Z, ulimwengu huo, ngoja niwaambie. Kuna sababu kwa nini nilitaka mimi niongee, mimi ni mchungaji nikamleta na Dr. Chris. Yeye yupo kwenye corporate world. Angalau kuna kiwango cha watu wananifuata. Angalau kuna kiwango cha watu wanamfuata Dr. Chris. Wewe niwaambieni, sisi tunaoitwa public figure tunajuana kuliko ninyi mnavyotujua. Hapa naweza kukufundisha hapa hata mbinu 7 za kuwa bilionea. Lakini sisi tunajuana kwenye ile cycle anaofundisha mabilionea. Kama kuna bilionea hata mmoja, sisi tunajua. Nyie hamwezi kujua, ila sisi tunajua. Na unajua tu kabisa mwana hii point hii ya Google hii. Sisi tunajuana kuliko mnavyotujua. Ama hao watu hao wanaoitwa, na ndio maana akasema mfano mzuri sana, akasema kuna mtu amemposti mke wake jana kwamba bila wewe sitaweza. Alafu leo anaenda ofisini kwamba nawezaje kuachana naye. Ile wewe ukienda unaona amemnyanyua hivi. Alafu na wewe unatamani ile picha. Unatafuta naye nyanyulika. Ili na wewe ukaposti bila wewe sitafanyaje? Sitawe. Wakati huyu ameshaanza kuweza tayari. Ameenda mpaka kwa Dr. Chris, anatafuta namna ya kuweza bila yeye. Yeye anatafuta namna ya kuweza, ndio unaona inapotea. Na hivi sasa hivi kuna wengine wanaachana lakini wanaamua public waendelee kukaa hivyo ili waendelee kuingiza maokoto. Shikao naongea na watu sahihi hapa ndani. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Ufahamu wangu hautadanganywa na kuchukuliwa na yale ambayo sio ya kweli. Kwenye public wanaweka ionekane iko hivyo. Sasa hivi hakuna mtu anayetaka kuwa mnyonge. Hayupo mtu ambaye anataka kuwa mnyonge. Sasa hivi kila mtu ana nyumba nzuri, kila mtu ana gari kali, kila mtu, yani kila mtu anaonyesha kitu chochote, kwa sababu hakuna anayetaka kuwa mnyonge. Lakini sasa hivi vitu ndo wanaanza kuwa ni ma role model wa watoto wetu. Wanaona mimi namkubali sana yule blaza. Tunaanza kuona kweli watoto wetu wanaanza kuwafuata watu ambao hawatakiwi kuwafuata kwa sababu ya uongo huo uliowekwa. Na ndio sababu leo mzazi natamani nikufungue macho. Kazi yako iwe ni kuambia watoto wako ukweli regardless watapokeaje.
lakini kweli ndani ya mtu haifi. Uongo wanasema unapanda lifti, lakini kweli inapanda ngazi, ila itafika. Kuna siku atakumbuka, kuna siku kuna kijana atakumbuka semina hii na atasema nakumbuka niliambiwa. Na tutakuwa, ikiwa tutamuokoa mtoto ama kijana mmoja tu hapa, sisi tumeingiza siku mbinguni. Ikiwa mmoja tu atabadilika, ikiwa mmoja tu atageuka, ikiwa mmoja tu, naniongee na generation Z mlioko hapa, msikubali dunia hii watumie wanangu kwa jina la Yesu. Kubalini maisha yenu yatumike na Mungu. Maana dunia ikikutumia, ikikumaliza, inakuacha unaaibika. Lakini Mungu akikutumia, anasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Na sio tu wewe, wala watoto wake kuomba. Ninaomba katika jina la Yesu kwenye kizazi hichi hichi ambacho kinaonekana kimepinda, kuna watu ambao Mungu atainuka ndani yao, ataweka moto ndani yao, ataweka kicho cha Mungu ndani yao, ataweka kumpenda Mungu ndani yao, ataweka siri ya Mungu ndani yao. Na kwenye generation Z na generation Alpha iliyokatiwa tamaa, mimi ninaona kwa jina la Yesu kuna vijana wanainuka kwa ajili ya Mungu wao, kwa ajili ya taifa lao, kwa ajili ya kizazi chao, ambao watafanya kama Biblia ilivyosema, mkamate sana elimu, iwe fomo ama informo, ambao hawatajali kupita njia ndefu, lakini wanajua hata kama ni ndefu nitatokea mbele kwa jina la Yesu, iko siku nitatoka pale kwa jina, ambao hawatajali. Tutawaambia ukweli ya kwamba mafanikio ya haraka hayajawahi kudumu, hata kama njia unayopita ni ndefu, lakini hiyo inakutengenezea utu kufu katika jina la Yesu. Nimesema ninaomba kwa Mungu ya kwamba zile kelele za wazee zilizosikika zikiwa zinalia sioni tumaini, zitageuka kizazi hichi. Maana kuna kijana mmoja atainuka, kuna mzazi mmoja atainuka ambaye atatenga muda. Hautawaachia watoto wako television iwafunze, utatafuta fedha sawa, lakini utatenga muda kwa ajili ya wanao, utatenga muda kwa ajili ya watoto wako, utawaambia hivi ndivyo neno linavyosema. Hata kama dunia inasema kushoto, lakini neno linasema hivi, na hiyo mbegu itakaa ndani yao, hiyo mbegu hawataiacha, hiyo mbegu itakuwa ndani yao katika jina la Yesu. Kama unanielewa, simama, anza tu kumshukuru Bwana, kwa sababu kizazi hichi bado nuru itapambazuka. Kizazi hichi bado nuru ipo, tutaiona. Hebu nyosha mikono juu. Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau ku like, comment, share, subscribe.